Ikiwa watu wako wamepigwa mbele za adui zao, kwa sababu wamekukosa wewe, na kama wakirejea kwako na kukusihi, Bwana Yesu sikia, tutambue jua sisi wadhaifu, pale tutendapo wewe, hivyo tumuombe atembee mbele sisi siweze tanga mbali naye. Tutambue jua sisi wadhaifu, pale tutendapo wewe, hivyo tumuombe atembee mbele nasi ili tusiweze tanga mbali. Ndugu yangu mpendwa, unayesikia wimbo huu, inawezekana unapitia uzoefu mgumu sana katika maisha yako, na unapojiuliza hujui hata sababu ya mambo hayo kutokea. Mara nyingine ukitafakari kwa kina, unagundua kuwa hayo ni matokeo ya kujichanganya na anasa za dunia hii. Sikia rafiki yangu mpendwa, nina habari njema kwako. Yesu ni suluhisho la shida yako. Usiende kwa waganga wala wachawi, njoo kwa Yesu, kwani Yesu anaweza. Ndugu yangu, hebu sikia hili, Yesu ana kwamba uombalo yeye atasikia, na kuweza kusamehe yote pale uombapo kwa kicho, maana alisema atasikia.